Idi Musa tena. Shwapo wa inafanyeza pa sasa Faisa Al-Salum. Faito Tabdoba. Fisto Kalala Mayele. Anakutana nayo Baro Faisa Allah na cheza vizuri Sosenes Ida. Mpira kama na zengia bundi juu mtabapo. Wow! Wananchi Young Africans hatimaye wanamwagilia moyo. Fisto Kalala Mayele anawakusanya wenzake. Nyana pata. Mayele, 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 Mayele. And huyo huyo. Fisto Kalala Mayele, the king himself. Anatetema wakati wananchi wameshamwagilia moyo. Wanasema sasa mateso bas. Faisal Salum, Zanzibar Finest. Ali control, akapoteza Mayele. Mpira ukazengea, bundi akawa anazengea. Kama amekaa kwenye mtamba wa panya. Faisal Kalala Mayele, king. Bao la 15 sana, George Mpola Geta Gold. On top, hii bato ni kali kweli kweli. Mayele, Mayele. Ah, Mayele, ndo huyo huyo. Amemwagilia moyo kwa wananchi wanapata raha burdan. Wanafurahia sana. Wakitafuta ubingwa wa 28. Picha mwanaume hiyo. Halebu Said Mohamed. In the big club, ala 5 kutoka kwa mashabiki wa Yanga. Katika nafasi sasa King Mayele. Anaweka chiko! Kama kinga mshambuliaji wa mchongo. Imekula kwako brother. Ladies and gentlemen, fimbu, fimbu, fimbu. Wanacharaza ini sali wa Kongoman. Chito ushindi wa kubanza hatimaye. Dr. Aridua Ucho kwa mkuu wake wa dhahabu wa kushoto. Kima yeleweka cross. Ya upendo kwa likuali diving header from Chico Shindi wa Kubanza. Ameibambika ndani kule goalkeeper medive. Anaogelea tu. Na nalisema Chico hawezi kufunga. Beyond the reasonable doubt. Ni swala la muda atasema. Wananchi wanaendelea kumwagilia moyo kwa raha hapa. Salsalu. Arga Chico, Chico, says a goalkeeper, Hussein, what a save. Chico Shindi, Wakubanza. Farid Musa, weka pasi nzuri ile. Shwaboy anaichopu, mtafuta Faisal, Fisto! Yes, the Fisto Kalala Mayele. Baba wa Jangwani. Mfalme wa Jangwani, kaka wa Jangwani, mjomba wa Jangwani, weka mkono, ta ta ta, sisi ni champions of all time, mabingwa wa muda wote. Wananchi, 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 wanafurahi kweli kweli mwanaume akipita bao la pili. Ni Mayele kupindua meza katika top scorer wa NBC Premier League. Bala 16 kwake. Ni top scorer. Dashing ya Faisal. Ni kama Santiago Bernabeu. Aliona anachokifanya Faisal. Akamwekea Fisto pasi ya upendo. Akamwekea pasi ile ya upendo wa agape. Upendo ambao hauna wasiwasi yote. Mfalme Erbugata namuita Pele. Bila shaka huyu mkongoman ni mwanaume wa level nyingine. Kuna masaika halafu kuna Fisto Mayele. Kuna NBC Premier League. Kuna Mayele. Faisoto anagawa marash. Fisto anaweka bao la tatu kwa wananchi, bao la pili kwake. Yuko juu sasa. Mayele, Mayele. Ta ta ta. Tumechinja. Ta ta ta. Wanaumia ni wengi zaidi ya Coastal Union.
anatetema, wengine wanatetemeka huko walipo.